hapa hivi, subscribe hapo Mwanis Kenya. Ingia YouTube, like hizo videos mwanzeni. Support our my guys. Talata mtaani, au sio? Wewe pia tusindakata tu. Mwanis Kenya hapo hivyo, subscribe, views, like zote hapo hivyo, si ndio? Ya naitwa Dance Fat hapo mtoka Sony. Mazee kicheki kamera hivi. Hebu cheki hapo ndo washika hapo maswati hapo matisho. Bana nimekutana na Mr. Miles Kenya. Mr. Miles Kenya. Gusa pale subscribe. Kuna ile plus pia pale unaguza follow. Tunapokea vitu mpya, vitu ngori kabisa. Ni nini ndoni? Basi. Akijibu gapi? Kijibu tatu na pigo ya tatu. Lakini mimi nimesema ukijibu jasho pata mbili. Unapata mbili. Yeah. Mbili ya kupiga nyanga. Yes, mimi naitwa Miles Kenya. Wewe unaitwa? Dixon. Dixon leo niko na maswali tatu. Standard. Ukijibu tatu zote na kupea 300. Daniel kana hapa kusini. Haya, ukipata mbili na peso. Lewis California ni chuja. Sasa tuanze. Bado ni genje genje hizo snap. Ya kwanza ni chuja. Alafu bonda. Kuuliza hivi. Bonda kae. Si unajua ndege? Angalia tu kamera hii. Bad. Edus. Bona ikiwa kwa nini ya stima hiyo wiring. Wewe pigu na shock. Ile ka sunrise, no ile stima. Eh? Ni warm black. Sabado filo haja hapo. Kwa sure? Ni hizo shati zenye nakuja hapo. Swali lingine. Hiyo nimepata master hapa. Umenoa hiyo. Ni kwa glad. Eh? Ani si cold blooded. Ina joto. Cold blooded zinakuwa kwa maji. Ah nini nafanya hivi kwa shock? Haya, sina kwa na skills. Joshua. Ni kweli ndio afanye. Ndio afanye. Najua kuna. Hadi niambie kama nakudanganya. Swali lingine. Kwa nini mayai inakuwa kwa maji ya chumvi huwa ina float juu? Mayai kwa maji ya chumvi huwa ina float juu. Na kwa maji ya fresh water huwa inaenda chini. Kwa nini niambie kwa nini? Sijui chakosea. Habari yako? Mzuri sana. Okay, mimi naitwa Miles Kenya. Mimi naitwa Roba. Nafanya YouTube. Okay. Leo niko na maswali. Mhm. Tatu. Ndio. Ukijibu zote tatu nakupe 300. Ukijibu kwa tatu mbili na kupe 100. Ukinua zote natoka sufuri. Okay, sawa sawa. Uko ready? Ndio. Okay, kwanza nauliza swali ya Biblia. Kwa Biblia? Nataka unipe sikulizi watu wengi just two women wenye walikuwa prophet. Danieli. Unishikie simu kwa Johnny. Wanya walikuwa prophet. Prophet just kwanza. Just two. Unipewa wanawake wawili walikuwa prophet kwa Bible. Haya, wa kwanza Maria. Aha. Wale jamaa walikuwa na. Hapa umenoa? Sawa. Aha. Wa pili ni Wapili sijui. Okay, sasa hiyo umenoa. Eh, hiyo nimenoa. Hizo ni mbili. Okay. Zake zake kwa nyumba. Ya pili. Unipe just three prophet kwa Biblia wanaume. Men. Wa kwanza Moses. Mhm. Elia. Mhm. Na Musa. Umerudia mara mbili. Unasema Musa? Simu na Moses. Moses. Moses na Musa ni kitu. Oh, ni kitu moja. Eh. Alafu sasa na Elia. Eh. Hayo mwingine ni nani? Yohana. Yohana. Sasa. Umenoa. Sasa. Nimepata mbili. Ah, okay. Mimi naweza kumwambia mmoja, Samuel. Au simwambie. Ah, hajapata yeye. Hajapata. Mimi niko na kupata. Na ndio maana nimekuza swali simple. Hai, nani mwingine? Alikuwa prophet kwa Bible. Ana yoka ba